Halmashauri ya wilaya ya Kibaha imefanikiwa kuongeza mapato katika mwaka wa fedha 2023-2024 baada ya mapato yake kuongezeka kwa 8.9% ikilinganishwa na mwaka uliotanguliwa kwa mujibu taarifa ya mweka hazina wa halmashauri hiyo katika kikao cha mwezi Agosti. Mkuu wa wilaya ya Kibaha Nixon John ameweka wazi uwekezaji katika sekta ya uchumi kwenye halmashauri hiyo kumewezesha ongezeko la kiwango kikubwa cha mapato ya ndani. Mazingira ya uwekezaji katika wilaya yetu ya Kibaha yamekuwa bora sana. Kwa miaka mitatu iliyopita tumeweza kuwa na viwanda vikubwa 16. Ndio maana ukiangalia mapato ya halmashauri 50% ni service levy, ni mapato ambayo tunatoa kwenye viwanda. Tumeweza kuwa na mazingira bora ya uwekezaji kwa sababu ya kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukienda eneo la Zegereni pale tunapata megawatt 31 za umeme. Na mheshimiwa pale atupa mradi karibu bilioni 25. Lakini pale tuna mradi mkubwa special wa maji kwenye viwanda ambao unaweza kuhudumia viwanda kwa miaka 20. Lakini pia eneo la viwanda lile tumejenga ring road pale ya kilomita 12. Lakini pia tumetenga na kupima na kupanga maeneo ya uwekezaji. Kwa tumekuja hapa leo tunaweza kugawa madawati 4000 kwa sababu tunafanya vizuri kwenye eneo la uchumi kama wilaya. Ni madawati 4000 kutoka katika wilaya ya Kibaha mjini. Hizi ni pesa zinazotokana na mapato ya ndani ambapo wanafunzi zaidi ya 8000 watasoma wakiwa na utulivu huku wakiwa wamejiachia kwenye madawati haya. Kwa upande wake mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha Dr. Rogers Shimulekwa anaeleza taarifa fupi ya mradi iliyogharimu milioni 408 huku baadhi ya wanafunzi wakiahidi kufanya vizuri katika masomo yao baada ya kukabidhiwa madawati 4000. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka tarehe 30 Septemba tulipaswa kukusanya 25% ya bajeti yetu. Lakini tumeweza kuvuka malengo mpaka kukusanya kiasi cha shilingi 33%. Na ukiangalia mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka uliisha 23-24 ambao bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 7,534,000 na kipindi cha kota iliyopita mwaka wa fedha uliopita tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1,362,000 ambayo ilikuwa ni sawa na 18%. Kwa vyanzo vile vile vya mapato tulikuwa na 18%. This time July September tuna 33.2% ikiwa ni ongezeko la 25% ukilinganisha na mwaka jana. Kutokana na makusanyo haya mazuri, mheshimiwa mgeni rasmi, baraza lako la madiwani linaongozwa na mheshimiwa Musa Abdalla Ndomba liazimia kuwa kiasi cha fedha shilingi milioni 410 zitumike kutengeneza madawati haya ambayo yanaenda kutatua na kuondoa changamoto ya viti, meza kwa shule za sekondari na madawati kwa shule za msingi. Yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia viti na meza. Kwa sababu hiyo wanafunzi watajitahidi kufaulu kadri ya uwezo wao na watakuwa hawafeli tena, na tunashukuru sana viongozi wote kwa kutupa ushirikiano. Namshukuru rais, namshukuru baba yetu Koka kwa kutupa madawati, tunamshukuru. Naamini mimi kwa mkubwa nitamjengea ghorofa, tunashukuru. Nawashukuru serikali kwa ujumla na pamoja na mama Samia kwa kutuletea madawati na viti. Sylvester Koka, mbunge wa Kibaha mjini, anawasilisha mipango ya uwekezaji katika sekta ya elimu, lakini uwezeshaji kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Idadi ya shule za sekondari zilizojengwa katika kipindi hicho ni 5. Shule ya sekondari Misugusugu, shule ya sekondari Viziwaziwa, shule ya sekondari Pichandege, shule ya sekondari Koka na shule ya sekondari Mkuza. Na kupitia mapato ya ndani milioni 66 zimekwisha tenga katika kujenga pia sekondari kata ya Kibaha kule kwa Mfipa. Sasa tunazo shule mpya zinazojengwa kuanzia msingi mpaka mwisho bila mchango wa mwananchi, kwamba tunaanza kuchangia na mbunge wenu, tunaanza kuchangia. Hizi ni shule ambazo serikali kuu kupitia kilio chenu, kupitia mbunge wenu mheshimiwa rais wetu ameleta fedha. Tunayo shule ya sekondari Tangini ambayo inaendelea kujengwa kwa kasi na tunategemea Januari watoto waweze kuingia. Lakini tuna shule ya Msangani ambayo imekwisha kamilika. Lakini vile vile tunayo
ambayo inaendelea kujengwa kwa kasi kule Msangani. Lakini vile vile idadi ya madawati yanayotengenezwa, lengo ni kufikia malengo ya kukidhi haja ya shule na madarasa mapya ambayo tumeyajenga kwa muda mrefu. Halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani imeongeza mapato yake ya ndani kutoka 23% hadi 33% katika kipindi cha robo ya kwanza ya Julai hadi Septemba 30 kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.